Okay, naitwa Aaron Makesa. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kucreate database. Hakikisha kompyuta yako ina file inaloitwa XAMPP una install. XAMPP kama unavyoona, na uhakikishe ina run Apache na MySQL. Afu ukishamaliza utaingia kwenye command CMD, kwa sababu leo tutatumia CMD, wala hatutatumia Microsoft Access, wala hatutatumia a graphic. Okay, utaingia kwenye command prompt, then tunataka kuingia kwenye faili ambalo ni faili local disk C, ili hapa la XAMPP. Na jinsi ya kufanya, tutatumia command CMD kuingia humu. Tukishaingia humu tutaingia kwenye MySQL. Tukishaingia kwenye MySQL tutaingia kwenye bin hii hapo MySQL, alafu tutaingia kwenye bin, lakini kwa kutumia command. Hivyo basi utakachokifanya, tutarudi nyuma. Ili kurudi nyuma tutatumia cd slash forward slash then enter. Hapo itaturudisha nyuma, imeturudisha nyuma. Au ukitaka kurudi hatua moja moja utatumia cd dot dot two dot, alafu itakurudisha nyuma. Hivyo basi nataka niorodheshe vitu vilivyoko kwenye local disk C. Nafanyaje? Naandika dir then na enter. Nataka niingie sasa kwenye XAMPP hii hapa kama unavyoiona. Naandika cd XAMPP then na enter. Na vitu vilivyoko humu, kumbuka baada ya XAMPP nilisema tutaingia kwenye MySQL. Kwa nitaandika dir ili mention vitu vilivyoko humu. Vipo kama hivyo. Tutaingia nao kwenye MySQL. Kwa nitaandika cd MySQL. Ta enter. Dir kumention vitu vilivyoko humu ndani ni kama hivyo. Nataka tuingie kwenye bin. Ho, nitaandika cd bin. Hapo sasa naingia kwenye MySQL. Naandika MySQL negative u root, alafu nabonyeza alama ya enter. Hapo ime sasa hivi niko ndani ya MySQL. Nataka nione, je, data nani ndani ya MySQL hii, je, kuna database gani? Naandika show databases. Kama unavyoona kuna database kama hizo. Asante. Tutorial ijayo tutaonyesha jinsi ya kucreate database na kuingiza data. Nashukuru.